kama muziki boko. Diamond ana Diamond explore sana studio studios zinatengeneza sana sauti yake. Ila na nili ila kwa kuimba hivi mwambie sije mfano kaja hapa tuimbie live hapa. Utasikia tu baba hiyo vocal. Ana zile mbavu za free 10. Zile free floating lips. Eh, za gradual expression baba. Kwa maana yake anaweza wakukimbia ndogo katika kazi yake. Jamaa huyo sio poa. Anaweza kwenye kuranga ndio jamaa mwenyewe kama anakimbia anaweza kutoa kitu ndogo kwa kazi yake. Ajali Diamond kwa nini Diamond ni mtunzi sana? Kwamba yani ana za fani hizi. Unajua kwa mashe. Kuna lugha fani za kipwani. Yaani huyu ni mtoto wa kipwani, mtoto wa madrasa. Madrasa. Yuko hivyo hivyo. Kibwana ni mzee wa madrasa. Wote, yani wale wote ndio.